Nasi tunaanza kukufahamisha tulokuandalia kwenye Sema na Citizen. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi, na tunaarifiwa kwamba idadi ya watu waliofariki kwenye mgodi uloporomoka jana katika eneo la Kanga, kaunti ya Migori, imefikia watu watano. Akithibitisha hayo kwa njia ya simu, naibu kamishna kaunti ndogo ya Rongo, George Matundura, alisema kwamba shughuli za uokoaji zilisitishwa usiku wa kuamkia leo. Tukio hilo lilitokea katika mgodi wa dhahabu wa Chopa ulioko Kanga, ambapo zaidi ya wachimba migodi 18 walikuwa wakifanya kazi wakati mkasa huo ulipotokea. And efforts are ongoing to rescue the remaining. We have also mobilized ambulances and nurses within the sub-county and the county at large to assist. Tulikuwa huku chini, tulikuwa kama watu wanapiga nduru. Watu walikuwa walikuwa chini. Mchanga wakashika kwa nini? Kwa watu.